Haya, haya, haya. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Thank you very much. Right Honorable Prime Minister, former Prime Minister, Honorable Raila Amolo Odinga, Excellencies present here today, all delegates assembled here, and our invited guests. Mimi nasema kwamba, nimefurahi siku ya leo. Kwa sababu, hichi chama, tulifikiria maneno yake, si mbali sana. Wakati rafiki yangu, ndugu yangu, Ali Roba, alikaa chini, akasema, tupange sisi wafugaji tuwe na chama chetu, tukiungana na Wakenya wengine, ilikuwa inaonekana kama ndoto. Lakini leo, iko wazi wazi kwamba chama cha UDM imestawi, imetambulika, na tumesema ya kwamba tutajijumuisha na Wakenya wengine katika kujenga serikali inayokuja. Mzee, wewe unanifahamu vizuri. Wakati niliingia bunge, tulikuwa pamoja. Niliingia bunge kwa chama cha ODM. Lakini hapo katikati, kwa ajili ya rasilimali chache, na ulikuwa umenipatia assistant minister, tulikuwa tunagombana juu ya nafasi ya wafugaji. Lakini hata wewe uliniambia, kijana yangu, hii serikali ni nusu mkate, ingojea kidogo. Sikuwa nimeamini, tukapoteana. Lakini sasa, nimepiga darubini, nimeona ya kwamba hali mbele iko sawa pamoja na Raila Odinga. Ndio tukasema, sasa nafasi imekuja ya kijana kurudi nyumbani, kukaa na mzee na kupanga serikali ijayo chini ya ndugu yetu Honorable Raila Amolo Odinga. Sisi kama chama cha UDM tumekubaliana na party, tumeungana, tuko pamoja, na kupitia hiyo muungano tuko katika Azimio Coalition. Ndio maana leo tumekusanyika hapa na tumekualika. Tunakutakia kila laheri, na insha Allah serikali hiyo wafugaji wote watakuwa na wewe. Hapana danganywa na wengine ambao hawana watu wa kuongoza, lakini wako very busy Nairobi kuongea hapa na pale. Pana danganywa, wafugaji wako hapa. Wale wamesalia wako Jubilee, hakuna kwingine. Mimi sitaki kusema, wananchi tuko pamoja. Hebu mnionyeshe kwa mikono kama tuko pamoja. Bas.